vya ushirika vinavyonunua zao hilo kutoka kwa wakulima kwa kushindwa kutoa taarifa za bei halisi ya korosho mara zinapoingia katika maghala tayari kwa kuuzwa kwa wafanyabiashara wanaosafirisha nchi za nje. Licha ya kushindwa kupata taarifa, lakini pia wamekuwa wakitishiwa na kupelekwa katika vyombo vya usalama kwa kile kinachodaiwa kufanya vurugu kwenye mikutano kutokana na kuuliza maswali ili kupata ufafanuzi. Taarifa kamili na Joseph Mpangala. Kuna vitisho tunapohitaji tupate haki kwa watendaji wetu wa serikali. Hali sio mzuri kiutawala. Hasa kwa watu wa kijiji hiki tulichokuwepo hiki. Ukiuliza jambo hata likiwa la heri, kwanza polisi. Nilouliza swali lile moja lile. Hawa ni baadhi ya wakulima wakilalamikia kutishiwa kupelekwa polisi kutokana na kuonekana kudadisi masuala mbalimbali yanayohusu kilimo cha korosho, lakini pia baadhi ya viongozi wa ngazi ya wilaya wamekuwa wakishiriki kuwakandamiza wakulima. Wakipaza sauti zao mbele ya mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendegu, wakulima hao wanasema kumekuwa na usiri mkubwa pindi korosho zinapoingizwa katika maghala kinyume cha taratibu zilizowekwa, na hivyo mkulima kushindwa kujua kiasi cha korosho yake. Wanayotuvuruga si viongozi wa vyama vya msingi. Hao wanabebeshwa mzigo tu. Mvurugaji wa kwanza na kwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi, kwa sababu wanaandaa tu mifumo wakaitungia sheria, basi wakitoa tamko inatakiwa litekelezwe kwa wakulima wote. Ukiulizwa huyu akija kukuuliza, muandikie barua aje kwangu. Ukienda kwake kwanza usidinjo hapa. Korosho ikishatoka kwa mkulima ikiingia galani, ikifika tu kule gala kuu Tandaimba ishakuwa bangi kwa mkulima. Usili unaanzia pale. Taarifa rasmi kuhusu korosho yetu hatupati. Tukienda kuuliza kwenye chama cha msingi, tuliambiwa kwamba hapa tutapewa taarifa kila mnada utakapouzwa, bango linaweka. Bango halipatikani. Hatujui tumeuza kilo ngapi, tumeuzwa bei gani. Taarifa zile muhimu wakulima hatupati kuhusu swala la korosho. Na tunanyanyasika. Kuna chama hadi leo chama yangu mimi ya Namunda inaitwa Kitama moja amkosi. Mpaka leo haijaeleweka, wakulima hajaelewa mapato na matumizi wala makisio. Miongoni mwa mwenyekiti huyu alokaja mbele yako huyu bwana. Lakini naye mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendegu anasema kuwa lazima wakulima washirikiane na uongozi wa mkoa ili kuweza kukomesha wizi unaopelekea kuwanyonya wakulima ambao wamehudumia korosho kwa kipindi kirefu lakini wanaonekana kudhulumiwa. Nyinyi ndio wenye korosho. Haiwezekani leo ninakuona wewe wa maana kabla hujanipa korosho. Ukinipa korosho hufai tena. Haiwezekani. Kwa hiyo vijana nyinyi wenye nguvu mpo. Msimu ukianza tunasimama sote. Tumejipanga tujajipanga. Tunataka tuione korosho ya mwanzo mpaka ya mwisho, mkulima kaleta kiasi gani na ole wake mtu atuambie imeibiwa kwenye gala. Lakini wakaniambia wameshinda wenzio hapa, wamekuja wanaume wa haja, wamekuja makamanda. Nikaambia tunafanana? Sasa mimi nataka nishindane na wanaume, na katika maisha yangu yote siku zote mimi nataka kushindana na wanaume. Katika kila msimu wa korosho kilo moja inauzwa shilingi 1000, lakini mkulima analipwa shilingi 600 kwa msimu wa kwanza na baadaye kumaliziwa shilingi 400 kwa mfumo wa stakabadhi ghalani ambao unasimamiwa na vyama vya ushirika ambavyo vinanunua korosho kutoka kwa mkulima. Mimi ni Joseph Mpangala, Star TV, Mtwara.